Emagoro benki ya umwanchi umurigererwe getaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusingwe gena ritkuria ondigendrete ko bari toero kegima nane no gendrete kwego kya sokubwati emeroberi onsi getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi nigolre ritkuria Jumapili tariki 19 cyomutienyi o 11 omwaka no iwechirwe 2023 na manga gendrete okorekana imense ya Kenya anenekero turoche abarai au ritkuria leo nigo baba weso kena wikana nastinsemo au ase omusangrekano yamasabo nene yo wakangambia mono ase nyasaye asomura ibwensa meye county ya Bomet omokonyi bomura ibwense meye county ya Bungoma chingaki yo kabeiro mura ibwense urumwe Kenyatta mona baraibande kurwazimio barenge imeye county ya Kitui cyaragire chinsa ikomiti yabona mugorobango kwarigania SMS Amayia erionko manyena raya na kwariganire asenchera ere yobwenge nyora sense moya Facebook na bakogendera gotonyara wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube gotonyara wetra Ndizi TV News baigona bokoya soma wetra se website yeto www.ndizitv.net ero tagendera gokumanya asenchera yobwagare nigo uriyo koine kya chibicha neriogi akoro kwa bigalinya chama retariane Evelyn Osero sangana nchwe komwerio Ngokwarganto chaka Amayia yechinsa ikomya senchira yo wenga wasomura iwense Dr. William Samoei Ruto hamuna baraibande koruasi serikali ya Kenya kwanza baba wikirana ase omusangrekano bwamasabo ase ensemo ya Sotik ime ye county ya Bomet kokwana chingakie chyo Ruto nigo agania amangana yoborimo kobekwensemo na watabuna mbagendrete goskia ense ya Kenya bosio aso kobokia uchumi na boigo koreta amagendro yechingenjo au niga kwanero mukyobo kwanekya buna ense ya Kenya nere ase oboroso buya asebo igo abaga kwegerera chitaro cyawo cyase chinse chesko na goteba ne chitaro cyekerenga yokoreta magendro imeyense ya Kenya. Tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunafanya nini, na tunajua mahali tunaenda na kwa njia gani. Na ndio sababu mimi wakati nimechaguliwa kama rais nimesema kazi yangu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu nchi hii ilikuwa inaendelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa. We must stabilize the economy of Kenya. We cannot afford to be reckless. We cannot afford to be populist. We must be clear on what options and what decisions we must make. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama kwa msingi dhabiti. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani. So mimi nataka niwaulize hawa viongozi watafanya kazi yao. Tupange vile governor amesema hapa Bomet tunachenga County Aggregation and Industrial Park. Gokwanira igoro ya magori ebintu imense ya Kenya nene igori ya mafuta Ruto nigaba kago kwanira emerobero au ya serikali ya Kenya kwanza yaberege kubeka yoko enekya okobao na boigo ogokyani wa kweri igori ya mafuta anenase okobeka ese yoko iwana kubatirana net company au na boigo kwenekya buna amafuta yaiga aberega kugorwa gutumeka eshiringi ya Kenya nigo boigo agani abantu gotiga amangana yoborimo akare ayo anasate babuna nigo osaba agoragania abantu gotiga mangana yoborimo ekeraro kana korengese semerie kwa mereria serikali yazibiola umoja one Kenya anene chinga kibaba kubatkorobati kubwatikana no komenta kwerigoria mafuta imeyense ya Kenya. Maneno ya mafuta katika taifa letu la Kenya ni vizuri nieleze watu wa Kenya tuache siasa duni na porojo ndogo ndogo. Wale watu wanajaribu kutueleza ati they are telling us we must prove that this transaction between Kenya and the international oil
companies is above board. I want to tell them, without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hapa Kenya, wakati mimi nimechaguliwa kama rais, watu walikuwa napiga mlolongo kwa petrol station, hakukuwa hata na mafuta. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa wanahangaika kupiga foleni, unaenda petrol station hii hakuna mafuta, unaenda hiyo ingine hakuna mafuta. Kampuni zote, karibu kampuni 100 za mafuta za Kenya zilikuwa zimefungwa kwa sababu hawakuwa na uwezo ya kutafuta madola. Serikali ya Kenya tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Something that never happened and there was never imagined. Na somo sangerekano yo omobunge bwebunge ya Kinangopa thuku Zakari Kwenya abaga gukwanirengana yogo konga kubuyima ase abakenya bagenderete kwimurungania na monasa rokana komotia abana siasa na teona nabwo bagosegeta engane yo nigate babuna ogokonga kubuyima tiko gochia gororobigwa akobwatkana na mangana age siasa asabaga komotoyo muraiwense Dr. William Samuel Rutasemirubero ya Mount Radio eyo abeire gokora korwa chinga kya swete Amisi buna umurai wense ya Kenya yoko ine kia buna abana inchi babere bagokonyeka na boigense ya Kenya yabeire kewa kegetambukiro. Watu wengi ama wachache tuseme wanapiga makelele ya kwamba maisha ni ngumu. Na nimekuwa nikiuliza ni wakati gani maisha yamewahi kuwa rahisi mpaka nikasikia watu wakisema sasa maisha ni rahisi sana. Wanasiasa ndio tu wanaochochea kwamba maisha ni ngumu sana. Na ukweli ni kwamba rais umefanya mambo ambayo tunasema ni ya msingi ili ya kwamba taifa hili letu kwa miaka ijayo tuweze kufanya kitu inaitwa take off. Inaweza kuwa ni uchungu kwa wakati huu unapoweka msingi. Lakini ukweli ni kwamba for those who can see, we can see that there's a bright future. The cost of living is not an issue that should be addressed politically. But I have an opinion, Your Excellency. Tufanye national convention, national dialogue kwanza iachane na hii mambo ya cost of living. Wewe fanya convention, uite hao ambao wanapiga makelele, waketi chini, wapeane their blueprint on what they would have done better than what you are doing today. Ukweli ya kwamba umeachilia ama umeondokea mambo ya subsidy in terms of subsidizing consumption. Umepeleka pesa mahali ambapo inamata sana in the line of production. And that is the way it should be. Kama ni mambo ya mafuta, wale ambao wanapiga makelele wakisema ishukishwe, wakuje waketi kwa meza ama kwa convention kama hii mahali ambapo wanaonekana na kila mtu waseme wangelifanya nini. Your Excellency, I want you to keep your peace. Forget about the noise that is going to happen. Politicians will make a lot of noise and they'll make it look so bad. But I want to assure you that we're going to have a safe landing. Be assured of our support from where I sit as a member of parliament for Kinangop and Nyandarua County at large. We want to assure you our support and our prayers because you're going to experience peace and you're going to deliver this country to the next level of development. Namukonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua monogeri bw'ebungenene Moses Masika wetangule ati abarayibande ningona barabubikira naso musangiririkano bw'amasabo imeye county ya Bungoma gokwana achinga kiekyo Gachagua nigabaga kugania abantu gotamu bwatrania na siasa ekitari kindonge anene siasa cyobo cyori bw'umwaka w'2032 asateba ekerenga kyaye no gokorera abananchi emeremo anene gosira amangana yoboremi anene sekemeri ye kawa nigaro kubore ucyasabara ibonsi akwene kyabunango murekera bare amangana gusenga murekera bare rendonge yera konye augoskiwa bosio wense ya Kenya na boiga magendero asabananchi. As a country, we are facing difficult times economically. The president and I and the rest of government are very busy working on the economic revival of this country.
trying to create opportunities for employment, trying to look for foreign investors, for direct foreign investment in this country. Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only 1 year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate. Si ndio? Mimi sitaki mtu anihusishe kwa hiyo debate ya 32 na nini. I am busy nikisaidia rais kufufua uchumi. Niko busy kwa mambo ya kahawa na maziwa na majani chai. Saa hii nang'ang'ana na mambo ya El Nino. Mimi niko pale kumsaidia rais every day kuchia cabinet committees. Ananituma ngambo, ananituma hapa. We have no time to engage into useless and productive debates about 2032. Is premature, is unnecessary, is a misadventure. Na ningetaka kuuliza viongozi wetu wale wako Kenya Kwanza, let us focus on the economic transformation of this country. Let us focus on assisting President William Ruto to get this country on the right economic trajectory. That is what is important for this country now. When the time comes kwa hiyo maneno, huko mbele, that is very far away. I don't understand how in 1 year people are talking about 2032. 9 years to come. Unajuaje hata kama utakuwa uhai? Hiyo ni mazungumzo ambaye ni duni. That is useless talk that has no place in our country. As a country, we are focused on the economy, and all discussion should revolve about the economic transformation of this country. Wekwana ase omuyogoyoni gomo seneta bwe county ya Bungoma baga kumotogyo mokonyi bomurai bwenseriga Gachagua nemerobere ya yoko inekia buna oboremi bwabere bugosirwa imense ya Kenya ane noboremi ase ekemeri yekawa nigo boigo abaga kwokoboko engana yobosmeki emete ekyo kirenga ye serikali nakuganya obwa matobu ya koinekiwa egati yaba obisaburende na boigo abananchi chinga kechi boigo nigo aboria maskani korwe wocha sabarai unenjira ya moyo kubatinga kinyororo chogo ikirania emeremo aneneria abananchi babete bakubachora yokoreta magendero imeyense ya Kenya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeambia hawa watu wako moyo wangu na nataka nipeane sababu. Hawa watu wa Mlima Elgon ni wakulima wa kahawa, ni wakulima wa viazi, ni wakulima wa mboga za cabbage na vitunguu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ni mtetezi wa wakulima wa kahawa. Kule mlima umetembea, umesafisha. Hapa Bungoma kuna makatel, mafedhuli wanapora pesa za wakulima wa kahawa. Mimi mswada wa kahawa huko Senate, kabla ya Krismasi tutakuwa tumepitisha. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunaungana na President kupanda miti. Hapa mlima tutapanda na tutaendelea kupanda. Lakini maaskari wawache kupiga watu risasi kwa sababu ya kukaa na kulinda misitu ambayo Mungu ametuweka ndani. Mimi nataka respect is a two-way traffic. Unaniheshimu na ninakuheshimu. Kama ndoa inafanya kazi, kama mkataba unafanya kazi, mbona mtu ambaye amejiunga aliingia kwa nyumba kwa mgongo aanze kuonyesha viongozi wa Kenya Kwanza vidole na tuko na serikali chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Mimi nataka uheshimu Mheshimiwa Rigiji, wale ambao wako hapa na wamekuwa wakionyesha Papo Aroma vidole na kumtishatisha na kumsukuma. You must respect none other than Moses Masika Wetangula. Otikana nayo nigo omurayo kane bwense urumwiga Kenyatta amona baraibande korwa sensemo ya Azimio Umoja One Kenya baba goikirana sensemo ya mwingi imeye kaunti ya Kitui asomo sangirekano bw'amasabo na boigo omuchango bwe kanisa Eyemo chinga kyecho nigo omubunge bwensemo ya Matungulu Stephen Mule abaga kwegerera abakenya na otaona nigo babeire bakuchandika anene kubwatikana noburai bwabono nigaine kyabuna barayi korwa sege
gisaku kia bakamba nigo bare tayari ase okubwatirana na bayo kugendereria oburayo buya bwa Uhuru Kenyatta erio gotoria ense ya Kenya na koine kia bakenya babere bakonyora obusiburi bwabo bwo kwenyorera amagendero nigateba una gosenigo abarayi kurwa senseme ya bukamba babere bakumwitaba umurayi kia makia waipa Stephen Kalonzo Musyoka erio gochia gotenena sekerogo kyoburayi obonene bwense ase batebire nigo barachie kumusira erio koine kia buna ngora are abakenya. Sisi kama Wakenya tumechoka na ukoloni mamboleo. Na ukoloni mamboleo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ulipotoka kwa uongozi, watu bado wanafikiria umekalia kiti. Hata JKIA El Nino ikikuja, iking'oa paa, wanafikiria wewe umeambia Mungu anyeshe mvua ili JKIA inyeshe. Tukue na roof inalinda. Nataka kuambia Mheshimiwa Mungu menini. Na hizi ariyo ya Kenya mkiongozwa na safari kutoka ushuru. Wakenya wamechoka na kulaumu Mheshimiwa Uhuru kwa kushindwa kuongoza Kenya kuipeleka mbele. Na sisi kama watu wa jamii la Ukambani tuko tayari kuchukua uongozi wa nchi hii vile Bishop ametawala, tuseme ya kwamba enough is enough for Zakayo, shuka chini ama tupeini. Na nimekuja kuambia watu wa Mwingi, sisi tumeanza safari ya kukomboa hii Kenya kutoka magharibi hapa, kutoka Coast, kutoka hapa Ukambani, na sitaki Mkamba yeyote ambaye anasema hatuwezi. Sisi kama jamii tutasimama nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukomboe Kenya, Kenya ikuwe huru na hatutarudi nyuma na hatutasikiza mtu yoyote, tutakaa imara. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nenda waambie ndugu zetu wa Mlima Kenya tunakuja, na niliona wakisema uwasamehe. Nataka kukuomba kwa hekima, kwa sababu wewe ni kiongozi, wamerudisha kondoo zako, wasamehe na waambie kiongozi Ritkoria rero nigo riarenge ritkorio kubenyora bali babete bawakwa n'imibasukano yechipara gose World Day of Remembrance for Road Traffic Victims awase abo bisanene korwase ekiombekeri getenerete obusera no bosombi bwa para NTSA baba wesokia se chinsemo ao nakora ase ogochengera ritkeriga asibabere bakwenekia abuna ekire korenganiwa nemyaka ya magoso mwakoeta nigo mubaro bwa abantu bali babere bakubwatiraniwa n'umubasukano obwepara obeire gokomentekana nigo banekirie okobekwa kwemerobere ao yokonekiwa buna emebasukano yechipara yabeire kego kiana kegima asibagendrete koboria abantu ane n'abantereba kwenekia buna nko babari maiso chinga kichonsi. There is an increase in crashes numbers. We have seen from the previous years the number has been increasing. The latest statistics that we had in 2022 was higher than the one that we had in 2021. So it's a trend that is increasing day by day, and this is a global issue. So we are trying to reclaim streets to be safe areas for people to live. Streets are for everybody. Streets are not for cars. And we are also trying to come up with designs that will make sure that the most vulnerable road users who are pedestrians, and they are mostly they are the ones who are victims. The majority of the victims arising from road crashes are protected. Mwanchi omulire libono oroboti oruna rogotore tomeri obwamaya yechinsa 10 asenchera ere yobwenge korenda yomunaenda mangino chukenyora senchera yobwekirano gekuragense mwana boigo chinsa isato abunara letwa sore nere Josephat Amisi miamana asibari bonse mugendrete gotobwate asechinse motie mitandao nindoche boni gaiga Petra Mokeira Omari Chelewa Biogo Dolphin Murai gatia bandi bagendrete gotobwatia ni goto kubakira ngambia mono inyoro mnasemero berionsi ya Ndizi TV
asensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News na babo igoko ya soma ase website yaito wetera www.ndizitv.net ero tagendere kumanyia buna watkakorwa se chinsinyo chonsi ime yense ya Kenya. Mwanchi omurigereri hasema goroba ya lero murobero bw'emisa Jumapili asentunda entanganike gima nigo murobero yoiga ogokorerwa korwase chinsemo chaisko. Joseph Mokogoti niga yariganite kegima korwase chinsemo chia Ogembo ase kanisa ya St. Anne's Catholic Ogembo Town Parish eriogotoretera omurobero bw'emisa Eyemo ase Eyemo korwase chinseme chibuno mwanchi omurigereri asore tobasa Oscar beketi byao so ase simyao ase mutandao yaito obego koba ime yumurobero bw'emisa Jumapili elio naye obeko goseseniwa Abigail Nyanchamane rone kyachibicha neryo gicha wekeira senchira ya bene erietariane Evelyn Osero ngokuganeria oburigereri borobya nabo igo emagoroba irentoerero. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.